Kivu Times. Wahanga wa mafuriko waishio kwenye kambi la Azuri huko Kasenga mjini Uvira wanaishi maisha ya tabu. Ukiingia kwenye eneo hilo utawakuta wababa pia akina mama ambao wanaketi wanataja kuishi bila kazi. Wanapatikana katika eneo hili tangu mwaka 2020 wakati mito ya Mlongwe na Kavimvira zimejaa na kusababisha madhara nyingi katika mji wa Uvira. Tukipatikana katika eneo hili la kambi ya wahanga wa mafuriko la hapa Azuri, raia hawa wanataja kupatwa na magonjwa ya aina tofauti kutokeana na ukosefu wa maji, pia ukosefu wa usafi katika eneo hili ambalo wanaliishi. Magonjwa ndiyo maefeksio. Kuko sana la mko kuchini kuna vimba. Na utajua kama vinini viviko na vimba. Njoo. Chonye ilikuwa, walikuwa natusetia kidogo kwa Croix Rouge. Saba na kuwe wanatupatia dawa, tunakorota nayo. Hivi njoo maima de, maima sipa walete dawa. Lakini mainfeksio natumea juu ya maji. Hata tunaweza na mtualete kwa bien. Lakini maji kwenye tuko natumia njoo maji ni mbaya sana. Pindupindu kwanza hapa tumeanza tena. Tumeanza magonjwa tena malaria, tuseme hii maimbu. Imbu ziko nyingi sana. Hivi juu nyumba zinakuwa wazi hata ufunge. Imbu zote zinapita tena ni fast pembeni njoo kama zimeishi. Njoo maana akili hatari tu tangu tumeteswa hapa. Tumeteswa sana. Kwa hii miaka hii ni mahangaiko. Unajikuta niko na tomu nane, munyumba moya, watoto 10 na yeye na bwanake. Kisi ya kulabi na shindikana. Na hizi hema litupatia kazi naishi. Hema inakuwa ni ipande ipande, kutu nashawusha, nashawusha, kutu nashawusha, kutu nashawusha, kutu naona. Hayako vitu ya kuambiliwa, viko wazi, viko inchi. Hivi mvuli kinyesha tu, manake ni kwa tunasituko buima. Kukwa nako kata msaada, napataka kaa hema kanuare, ukiingia mle ndao na jikunja, na kwa sana ni maitisi. Na machozi kwa kutoka umacho, fasi ya kuishi tena hatuna. Na kia kutama mazire manyumba tungii, yenda kuingia emo, ziingia mulo ngwe zote. Hata mete matu kwa kia na seba moya, pia hatuna mwanzo, hatuna mwisho. Tulikuwa tunachuruza, bitu ya tukwa tuwa biendaga na mai, tukawakia hivi mikono wasi. Sa tuenda wapi, tunanzia kutushie watu. Mwai nyumba niko na watoto 7 na 108, bwana simu. Niko mujani. Batoto badogo wenye tuko nabo aba bafie ba Makenza 16-18 huko na jikutana kale kalenge kalishakaisha zamani. Na njo kale kale iko navala kila siku. Na wanatuambia ku mafundisho kama après 3 mois et mois et demi unapasha badirisha ile lenge unatumikisha ingine. Batoto biko na ile shida sana. Juko nasikia mama vilonda tena vinanitoka. Siwe kama hii nani lenje niko na vala nje na kwa na mikrobe ama hii. Wakiishi katika nyumba hizi ambazo zimejengwa kwa hema, raia hawa wahuzunishwa na kuona tangu waendeshe uchaguzi mwaka 2023 mwezi Desemba na kumchagua Rais Felix Tshisekedi pia na wanabunge, uongozi haujafanya lolote kwa kuwasaidia katika hali hii ngumu wanayoipitia. Badepite Uvira ni tulibachaguaka, kwa hiyo tunabachaguaka, mimi na wabagifika kule wanajigeuzaka. Banaona kama tukuwaki, juu kwa hii miaka mile tuko naye humu, banayua kama tunakuwaka humu. Hakini badepite wanakuyaga, wanapitaka na barabara, ni kuchagua tu. Na uchagua, usipochagua, tapita tu, juu ni uwezo wake Mungu alimpatiaka. Lakini bote wanapitaka na barabara, hata president alipitaga humu. Siwe kama ni tuwari, alipita pa yulu yetu alwanaga mahema. Na waza kama anvye mtu anangalaka chini yenyuko chini alituonaka alionaka maibobo benye balishi muite mesepage na saa hizi tuko tunafukuziwa. Ingekuwa vema kuwapa wahanga hawa wa mafuriko eneo ambalo wanaweza ishi kwa amani, kwa kuwa leo kanisa la Witiem Sepak la waomba kutoka kwenye kiwanja hicho ambapo wamejenga nyumba zao za hema. Tunaomba basi ili kama ijafika kwanza sasa basi wanaenda kule wana lance kule fasi mwa wanatengeneza kumbuka mapatikila mtu wani mafasi mke mkali tutakimbia staff bongola tai bashi tunajenga tu pale kwanza gisi tutaika juu nani inaanza tumbuka pa fasi yao sipaki sasa hata chuka kesho wakuwa wakati kubomolea nyumba hautafurahi.
batuangalie nafasi kwenye tutaishi na kisi kwenye tutaishi. Hapa niko na mtoto mwaventa huko fio wa 18. Mimi nalala hapa, kuna niko na babako. Sasa si mimi peke pia, mimi nabaka batoto juu ni niko na bwanangu mnyume. Sitaacha kufuata ndo ya ndoa na niko na bwanangu. Mtoto naye sana sikia vile viko nalala na dadake fasi moja. Ndio maana mamimba batoto beshaanza hivi mamimba mwa miaka zenye zistahili. Juu mie peke mama mnyumba na baka batoto. Ndio maana leta ituangalie na shie nafasi kwenye tuneza ishi. Tuko na shibi na damu. Kivu Times. Kivu Times.